Leo tunajifunza maajabu namna gani tunaweza tukasafisha meno yetu kwa kupitia vitu vya asili ambavyo wengine tunakuwa na meno ambayo ni sugu katika kutakata. Lakini hii ni rahisi sana kupitia JIRIWASONLINE TV. Tunakuletea darasa hili uweze kujifunza ni namna gani unaweza ukawa safe kusafisha meno yako. Unatakiwa uwe na tangawizi tu ya kawaida na dawa hii ya mswaki. Unaweza ukapata hii Aries. Kama si Aries upate dawa ya mswaki yote ya herbal. Aries, kuna tangawizi, kuna herbal au collagen. Collagen inakuwa ni bomba zaidi au hii Aries. So ukisha kuwa navyo hivi, alafu uwe na chumvi kiasi. Ukisha kuwa na chumvi kiasi, alafu uwe na limao. Sawa, limao ama ndimu. Hapa tutatumia maji ya limao ambao tusharikamua na tukachuja. Steps. Tutaanza kusaga tangawizi. Halafu tukisha saga tangawizi, tutachukua dawa ya mswaki kidogo. Tutatia humu katika hiki kifaa cha kuchanganyia dawa ya mswaki. Kwa mfano, utaweka kiasi unachokitaka mwenyewe kama unataka kutumia siku ngapi. Tutachukua hii tangawizi, tutasaga. Ukisha saga ukimaliza, utatakiwa uchukue chumvi kidogo utaweka humu. Halafu ukishaweka humu na chumvi utachukua ile maji ya limao au tutakamua limao ama ndimu tutaweka humu. Halafu utachukua kitu cha kukorogea, utakoroga mpaka vilainike. Okay, vikisha lainika, utachukua mswaki wako, utachota hivi, utaswaka meno yako kwa nguvu, kwa kusugua kwa nguvu, mpaka hapo meno yatakuwa safi na salama kwa muda mfupi. Fanya hivi takriban kwa wiki nzima, kwa wiki asubuhi unafanya hivi, meno yako yatakuwa safi na salama. Naitwa Sahihi Sajiliwa na hii ni JIRIWASONLINE TV. Nashukuru sana kwa wewe ulio subscribe. Pia share na marafiki. Kama una comment, maoni, tushushie katika sehemu ya comment, tutaweza kukujibu. 0716 4373